mashoti. Tumsaidie. Tumsaidie. Hatima Rua Chapombe we. Rua Chapombe we. Mama nipeleke nyumbani. Mama nipeleke nyumbani. Nimechoka kweli kweli. Nimechoka bwana. Umerudi tena na mipombe pombe yako, si ndio? Mipombe pombe ya kwangu mimi. Mimi nauza pombe. Pombe ni ya mama anauza pombe, mimi nakunywa pombe na mambo yanakuwa pombe, na wewe ukiona pombe ndio unasema pombe. Pombe sio zangu. Rua Chapombe we. Hilo swala kila siku nalipigia kelele, uache pombe lakini unisikilize. Ili niache pombe, kijiji kiwe sawa, eneo letu liwe sawa. Yaani mimi nilale ndani, nijikute nje afu niache pombe. Wewe kuweza? Wewe unaweza kufanya kitu kama hiko? Wewe unachukuliaje? Sasa mimi nataka niwakomeshe. Yaani wanavyotaka nataka, afu naweza kufanya vile wanavyotaka wao. Wao sio na uwezo wa kupuliza, mimi nataka niweke wa kumimina. Yaani kwenye maji unaweka maji, kwenye pombe unaweka pombe. Sasa hivyo vitu wewe vinakuhusu. Endelea kufuatilia vitu ambavyo havikuhusu. Unachokitaka utakipata. Mimi siogopi chochote, naenda kwa mganga. Nataka nijue anenitoa ndani na kunilaza nje nani? Huyu anenilaza nje kunivua nguo rahisi sana, mimi siwezi kukubali yani. Yaani hiyo haiwezi kukubalika. Nitajikuta siku niko juu ya bati. Alafu katika kubibilika niwe chini, nyonga nisiwe nayo, mgongo nisiwe nayo. Wewe utanitaka. Naenda kwa mganga. Endelea. Ila unachokitaka utakipata. Potelea pote, kwenye pote kuna pote, naenda kwa mganga. Yeah, mama. Natosha papa. Pole. Pole. Shemeji, nimemwona dada hapo njiani anaumwa, ndio maana nimeamua kumleta. Si nishamfikisha? Ndio, nishamfikisha. Ondoka. Amini, pole sana kwa msiba wa mdogo wako, ila amini, kazi ya Mungu haina makosa. Asante mama,
Ila mama, na wewe pia unaamini kwamba hili ni kazi ya Mungu? Amina. Hapa duniani kilicho chini ya jua, kila kitu mwezaji ni Mungu tu peke yake. Hicho unachokifikiria kichwani mwako kifute kabisa. Wewe jua hiyo ni kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu siku zote haina makosa. Kifo cha mdogo wangu Nuru, watu kuumwa kijijini, watoto kupotea, mimba kuharibika, magonjwa yasiyojulikana yametoka wapi, yote haya unahakika kwamba ni mipango ya Mungu kweli? Hivi mwanangu, unavyojua haya yote yanayotokea, babako hajui au mimi siyajui? Tunayajua, ila ukubwa dawa mwanangu. Binyawale, nimekuja hapa nahitaji unifungulie nguvu zangu, kwa sababu wewe ndio unajua hazina yangu ilipo. Mimi nimeshindwa kuvumilia kuona mambo yanayotokea kijijini, watu kufa, kupotea, watoto wadogo mimba zinatoka. Hata ushika bibi ndimu mkata shombo ndimu. Nahitaji ufungue hazina yangu. Hujakomaa mpaka ujue njia tofauti za kupita. Kivipi bibi? Unamaanisha nini? Yaani namaanisha hivi, kuna safari unataka kuenda au kuna kitu kibaya kimekutokea, unaona kabisa anakushinda nguvu ule pale, wewe unamtokea kwa mbele yake. Habari uko nyuma unamwona kabisa ule kwa mbele, lakini wewe unamtokea kwa mbele yake. Sasa bibi, mimi nitawezaje? Lakini utaweza, na ndio maana kukomaa na kukomazwa. Anapekua ana usaka huo. Mimi sitoweza bibi kwa kweli. Yaani mimi nitapitaje kwenye ukuta na nitawezaje? Kuweza utaweza. Huo ndio kubwa. Ataushika huo. Nakutana sana Simba ndo anakunila mimi hapa. Nishakutana na hivyo huwezi kuyayuka. Ataushika huo. Sio, nielewa? Hivyo huwezi kuyayuka. Lakini Simba anakunila. Huyo hapo. Ataushika huo. Bibi ndimu mkata shombo ndimu. Ndimu. Bibi! Mkata shombo. Chiriku! Ndimu mkata shombo ndimu. Nini sasa? Huo ataushika huo. Unahangaikia nini? Unatafuta nini? Ulipita hapa bibi. Huu ndio ujasiri na huu ndio ukakamavu. Na wewe unatakiwa uwe hivi. Utakuwa mkakamavu na utakuwa jasiri na utakuwa shadida. Nipite kwenye ukuta? Unapita hapo mjukuu wangu. Bibi, mimi siwezi. Hivi ndio unataka ufanye na hivi ndio unataka ukue. Hivyo. Pita hapo Chiriku. Bibi, mimi siwezi. Utaweza. Usiseme siwezi. Kwanza usiseme siwezi. Hilo neno siwezi halitakiwi. Inatakiwa uweze, ushinde. Na ndio uwe mkubwa pevuke. Unisaidie kwenye mambo mengine. Pita. Juma nyoka huyo. Juma nyoka huyo. Juma nyoka huyo. Juma nyoka huyo. Nyoka huyo. Nyoka huyo. Juma nyoka huyo. Nyoka huyo. Nyoka huyo. Nyoka huyo. Juma. Unajua, mimi huwa napenda kitu kimoja katika maisha yangu. Napenda sana nikiwa naongea basi mtu anisikie. Asiponisikiliza nahisi ananidharau. Nisikize mwanamke. Kuna mambo unayafanya chini kwa chini. Kwa uelewa wako unahisi mimi labda siyasikii ama siyaoni. Nayasikia na kuyaona pia.
hayo mambo ya kuwa karibu na wachawi nguli wa kijiji hiki yananikera. Sitaki yaendelee tena kuyasikia. Kuna ukaribu ambao umeanzisha. Suna Bichiliko, sijui Bindimu. Iwe mwanzo na mwisho. Pekua. Nini? Unaona bibi, unaona sasa, unaona? Ndimu mkata shombo ndimu. Kata shombo ndimu. Ndimu mkata shombo. Pole. Bibi ndimu. Hii inawezekanaje? Pekua. Kwa nini anashindwa? Na kwa nini ashindwe? Haiwezekani. Utaweza tu, lazima uweze. Hizi ndio njia kuu. Shika huo. Bibi ndimu mkata shombo ndimu. Hizi ndio njia zenyewe. Hii ndio vita nakutana nayo. Na hii ndio vita kuibomoa. Ingia nkuone. Ingia nkuone. Pita! Nimeshinda ndimu kwa ushindi mkubwa. Bibi ndimu anapekua, anausaka huo, ataushika huo. Unaona? Umeweza. Sitaki kuona wala sihitaji kusikia. Juma nyoka huyo. Juma nyoka huyo. Nimekuelewa mume wangu. Sitoenda tena. Oh. Vizuri sana. Nikija tena kusikia ama kuwaona wewe na Bindimu mkiwa mpo karibu, kinachofanya nadhani unanijua, na kufanyia kitu kikubwa hautakuja kusahau katika maisha yako. Alafu si kwa nini nimekuoa mwanamke, muda mwingine nakaa na juta. Sikupendi. Toka bwana wewe, sija kutapika. Upoje wewe? Una nini wewe? Sipende machozi yako mbavu. Shwai. Mama Pili, samahani kwa kukatiza shughuli zako. Najua kuna masuala mengi ya kijamii asubuhi ya leo. Na shida. Lakini kilichonifanya nikuite na jambo kubwa sana nataka kuzungumza na wewe. Na jambo hili ni la kwangu mimi na wewe, lakini pia linahitaji kuwa na siri kubwa, kwa sababu nimejaribu kupima hapa kijijini. Kila ninavyoangalia sikumuona mtu isipokuwa nimekuona ni wewe. Sasa sijui mama yangu, uko tayari nikuelezee jambo langu? Niko tayari. Sawa, uko vizuri. Mimi kama unavyonifahamu ni mtu wa watu, lakini pia ikanipa nafasi ya kujua kwamba wewe pia ni mtu wa watu, kwa sababu una nguvu kubwa ulionayo. Na hata nilivyokupima katika majambo yangu nikagundua wewe una nguvu kubwa katika watu, katika kijiji. Nikaona tunaweza tukafanikiwa. Una pawa kubwa, nikaona unaweza kunisaidia katika hili jambo. Nikisha kuunga katika hiki chama chetu, wewe nitakufundisha vitu vingi ambavyo vitakufanya kana kwamba unafanya kazi kuliko hata mimi mwenyewe, kutokana na nguvu niliyoiona kwako. Kwa hiyo mzee Kigoda, umeona kitu gani mpaka ukaamua kunishawishi nijiunge kwenye hilo jambo?
Vizuri sana mama Pili. Vitu vingi nimeviona kwako, lakini nimeona hichi kimoja ndo nikitamke hapa kutokana na muda tulionao. Nguvu ulio nayo katika watu wa hapa kijijini ni kubwa. Makaramo ulio nayo wewe ni makubwa. Yaani tukifanya pap tumefanyikiwa. Kwa hiyo hiki kikubwa nilichokiona cha kwanza ndo hicho. Vingine nitakuelezea kadri siku zinavyoenda. Mimi mzee Kilwa nimekuelewa, sote tu. Ila ngoja kwanza nikafikirie, nitakupa majibu. Na nategemea jibu hili litakuwa ni zuri. Chini juu, anga za mbali. Chini juu, anga za mbali. Bibi ndimu anapekua, anausaka huo, ataushika huo. Bibi ndimu anapekua, anausaka huo, ataushika huo. Bibi ndimu mkata shombo ndimu. Bibi ndimu ndo nimekuja kuchukua ile dawa. Dawa? Dawa gani tena? Shule ya tumbo inavyoniuma. Hebu leta kwa mkono wako. Acha! Cha! Ndugu wangu, wewe mumeo sana kukataza wewe usije kuchukua dawa kwangu. Bindi, ina maana mume wangu amekuja mpaka hapa? Hapana, hajakuja, ila mimi naona kila kitu. Au ni swala unalozungumza na uongo? Hakukatazi mume kuja kuchukua dawa kwangu? Kweli ananikataza. Sasa Bindi, naomba unisaidie. Mimi naumwa sana, unajua. Naumwa mimi jamani, tumbo linaniuma. Kiasi cha kwamba nikikaa hivi ndio naweza nikafa. Naomba unisaidie. Na mmeo ile swala hataki. Alafu kaa ukijua kingulacho kinguoni mwako. Hata sikuelewi. Inabidi unielewe. Kwanza usiniponze na mume wako, la kwanza. Alafu wewe kuzaa uwezi kuzaa kwa sababu mayai yako yameshaisha tayari. Sasa Bindi, mayai na tumbo vinahusiana nini? Umezika watoto ngapi? Nimezika watoto 6. Unaona sasa? Wamekufa wana umri gani? Wakifika tumbo si moja wanakufa Bindi. Unaona? Pole sana mdogo wangu. Yaani utakiwi uwe na mtoto awe mkubwa wewe. Jinsi wanzao kutengeneza. Mtoto wako akifika mwezi mmoja unamchukua buju, wanafanya mafuta, wanafanya kitoweo, wanafanya mambo yao, wanakaanga, wanakula. Binimu, usiseme hivyo, naomba nisaidie. Binimu, nimekuja kwako naomba msaada. Nataka msaada kutoka kwako. Binimu, nifanyie mimi, sinifanyie mimi, nisaidie. Mimi nisaidie Binimu, nipate mtoto mmoja. Kwa nini iwe mimi? Kwa nini mimi? Kitumba changu cha nerembo. Kitumba changu cha nerembo. Mnamba asali atarudia. Kitumba changu cha nerembo. Kitumba changu cha nerembo. Mnamba asali atarudia. Atalia yeye, atalia. Kila siku atalia huyo, atalia yeye, atalia yeye. Kila siku atalia huyo. Yanajinuni kabisa. Ya walimwengu. Ai. Huwezi kupata watoto. Haiwezekani. Naongea na walimu, haiwezekani kupata watoto. Alafu binti, cha kukusaidia, usililie watoto. Lilia nafsi yako. Upo kwenye mlolongo. Upo kwenye mlolongo. Watu wanatakiwa kutolewa nyama na wewe katika mstari upo. Ndimu.
Nahitaji msaada wako. Nahitaji msaada wako mamangu. Walimwengu ndio walivyo. Dunia da, ulimwengu shujaa. Juma nyoka. Hatima. Hatima. Hatima mama.